Kambi ya Rais William Ruto imejawa na woga na wasiwasi baada ya kuachilia video hatari ambayo imewashangaza Wakenya na vilevile kuwatia hasira. Hujambo na karibu, na kumbuka kusubscribe. Katika video iliyowekwa kwenye akaunti rasmi ya TikTok ya Rais William Ruto, Wakenya walishangazwa sio na video yenyewe bali na muziki wa asili uliowekwa kama mandhari ya video hiyo, ambao wengi wanautafsiri kama ujumbe wa moja kwa moja wa rais kwa wananchi. Iliyopigwa wakati rais alikuwa akipanda ndege kuelekea Turkana, iliambatana na wimbo wa msanii maarufu wa Kenya, na wimbo huu unazungumza jinsi msanii anavyojisikia kutoeleweka na watu, huku akibainisha kwamba kuna uvumi mwingi dhidi yake na angetamani watu wangempa nafasi ya kueleweka zaidi. Na katika wimbo huo msanii anaeleza kuwa amewahi kuwasaidia watu kwa kuwapa chakula, lakini bado anakosa shukrani kwa juhudi zake. Na kutokana na muktadha huu, baadhi ya Wakenya wamechukulia wimbo huo kama ujumbe wa Rais Ruto kwa wananchi kwamba juhudi zake hazijathaminiwa vya kutosha. Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha hisia tofauti, baadhi wakionekana kumuunga mkono rais wakisema kuwa juhudi zake za kuwatumikia wananchi hazijathaminiwa, na wengine hata hivyo wameendelea kusisitiza kwamba rais hajafanya lolote kubwa la kushukuru, hivyo hakuna sababu za kumpongeza. Na kwenye video hii hatari imeendelea kusambaa sana kwa kasi kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii, ikizua mijadala yenye maoni tofauti. Wafuasi wa Rais Ruto na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakitoa maoni yao, huku baadhi wakiona ni muhimu kuonyesha shukrani kwa rais kwa kazi anayofanya. Wananchi hao wanasema kwamba rais ameweka juhudi kubwa kuhakikisha maendeleo na huduma bora kwa wananchi zinapatikana. Wanasisitiza kwamba jukumu la kumsaidia mwananchi ni la kiongozi, na kwa hivyo inapaswa kutambuliwa. Kwa upande mwingine, kundi jingine la Wakenya linaonekana kutoridhishwa, linahoji kwa mafanikio yaliyotarajiwa chini ya uongozi wa rais hayajafikiwa. Wanasema kuwa changamoto za kiuchumi, ukosefu wa ajira na gharama kubwa ya maisha bado ni mzigo kwa Wakenya wengi. Kwa mujibu wa maoni yao, hatua hizo hazijawa za kuridhisha kwa kiasi cha kumshukuru rais, na wanaona ni muhimu kiongozi kuwajibika zaidi badala ya kutarajia sifa kutoka kwa wananchi. Kwa ujumla, video hii imeibua maoni yanayogawanyika, huku baadhi ya watu wakisema kwamba wimbo huo ni njia ya rais kuwasiliana na wananchi wake kuhusu umuhimu wa kutambua juhudi zinazofanyika. Wakati huo huo, majadiliano haya yanaashiria hisia tofauti miongoni mwa Wakenya juu ya hali ya kisiasa na kijamii nchini, na jinsi wanavyotarajia uongozi huo ama ulio na uwajibikaji zaidi na unaoleta mabadiliko ya kweli kwa maisha yao. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts za kila wakati tunapo upload video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.